sana. Ndugu Wahariri na waandishi wa habari, karibuni nyumbani kwangu. Na mimi naomba niwashukuru kwa kufika, kwa kuitikia wito wangu wa kukutana ili tuzungumze habari za nchi hii kama anavyoita Bwana Mrema. Tuzungumze mambo ya nchi yetu. Tumaini Makene amezungumza kwamba huu ni mkutano wa kwanza na waandishi wa habari wa hapa kwetu, na kwa kiasi fulani ni kweli, kiasi kingine sio kweli sana, kwa sababu nimeshakutana na baadhi yenu katika kipindi hiki cha mwezi na wiki kadhaa ambazo nimerudi Tanzania. Lakini ukweli ni kwamba huu ni mkutano wa kwanza na waandishi wa habari Wahariri na waandishi wa habari waandamizi tangu nimerejea. Na mara nyingi nimesema kwamba kwa sababu fulani mmekuwa mnaniogopa. Mnaogopa kunikava, nikizungumza mna switch off na vitu vya aina hiyo ambavyo vinaonyesha hali halisi ya uhuru wa habari katika nchi yetu. Hofu. Fear. Na hiyo ndio picha inayoonekana kwa ndani, ndio picha inayoonekana kwa nje. Nazungumza wiki haipiti, na actually siku tatu hazipiti bila kuzungumza na vyombo vya habari vya nje. Lakini vya ndani kwetu imekuwa shida kidogo. Sio kwa sababu hamtaki kunisikia, ila kwa sababu mnaogopa consequences za kunisikia au za kunirusha katika vyombo vyenu. Anyway, niwashukuruni kwa kuja. Nianze na kwa vile tunakutana kwa mara ya kwanza katika ujumla wenu namna hii, nianze kwa kuwaambia kwamba, ili msije mkauliza, nianze kwa kuwaambia kwamba niko sawasawa kiafya. Baada ya yote yale, niko sawasawa. Mguu mmoja haukunji sawasawa na nini na mkono, lakini kiafya niko sawasawa. Hilo la kwanza. La pili, nizungumze yanayohusu uchaguzi mkuu ambayo nimeyaona, ambayo nimeyasikia, ambayo nayatazamia, na tunaendaje mbele katika uchaguzi mkuu huu. Uchaguzi mkuu huu ni muhimu kuliko uchaguzi mkuu mwingine wowote katika historia ya nchi hii. Wowote. Uchaguzi wetu wa kwanza ulikuwa mwaka 58. Uchaguzi wa kura tatu uliosababisha mgogoro mkubwa kwenye TANU, ikazaliwa ANC ya Zuberi Mtemvu. Uchaguzi wetu wa pili uliotuletea uhuru ulikuwa wa mwaka 60 mwezi Agosti. Huo ndio uliotuletea bunge na serikali ya madaraka na baadaye serikali ya uhuru. Sasa paka uchaguzi mkuu wa 2015, uchaguzi mkuu huu ni muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote tangu mwaka 58. Kwa nini? Kuanzia mwaka 58 mpaka 2015, chaguzi zetu zote zimeshindwa na chama, zimeshinda chama kile kile. TANU na baadaye CCM.
hatujawahi kuwa na, if you will, pamoja na mabadiliko ya chama kutoka TANU kwenda CCM, lakini ukweli ni kwamba ni watu wale wale, ni chama kile kile, misingi ya kikatiba ya nchi yetu haijabadilika angalau tangu mwaka 1962. Kwa kimsingi kumekuwa na mabadiliko hapa na pale, lakini the basic structure ya katiba yetu na ya mfumo wetu wa utawala iliwekwa mwaka 62 na haijabadilika sana, na serikali, chama ni wale wale. Sasa uchaguzi mkuu huu ni muhimu kuliko mwingine wote, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kuiondoa CCM madarakani. Kuna uwezekano mkubwa. Hakukuwa na uwezekano huko katika chaguzi zingine zote zilizopita. Kuna uwezekano huo sasa hivi. Ndio maana ya kusema uchaguzi mkuu huu ni muhimu kuliko mwingine wote katika historia ya nchi yetu. Lakini vile vile kuna sababu ya pili. Vyovyote itakavyokuwa baada tarehe 28 Oktoba, mfumo wetu wa utawala hautakuwa kama ambavyo tumeufahamu katika hii miaka karibu 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Rais Magufuli na chama chake wakishinda, wamesema, msije mkasema, hawakusema, wamesema watabadili katiba kuondoa term limit, kuondoa hicho kizingiti kilichowekwa baba wa taifa alipoondoka mwaka 85, kuondoa kizingiti cha miaka 10 ya urais, na kuna mambo mengi ambayo mnafahamu yametokea katika miaka 5 hii ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo mfumo wa vyama vingi vya siasa katika nchi hii, mfumo wa kidemokrasia kwa ujumla, ambavyo umewekwa hatarini, kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo ushindi wa Rais Magufuli katika uchaguzi mkuu huu utakuwa na dramatic consequences kwenye mfumo wetu wote wa utawala. Hakutakuwa na term limit, kwa sababu wamesema wataondoa term limit, na Mungu anajua kama hawatafuta na mfumo wenyewe wa vyama vingi. Na vile vile angalia tu mfumo wa kiuchumi ambavyo umekuwa katika hii miaka 5. Kumekuwa na vita ya moja kwa moja dhidi ya private sector, dhidi ya sekta binafsi. Ukiangalia mambo mengi ambayo yalikuwa ya kawaida wakati wa chama kimoja, wakati wa uchumi dola, yanarudi. Kwa hiyo ukienda bandarini hakuna tena hawa clearing and forwarding agents kama ilivyokuwa miaka hii ya vyama vingi. Na nini huko? Nilikuwa nasema kuna viashiria vingi vya kuturudisha kiuchumi katika uchumi dola. Mfano nimetoa wa clearing and forwarding business bandarini. Kuna kitu kinaitwa TASAC sasa, ambacho kikiangalia ni kama NASACO. Mzee Mwambungu utakumbuka habari za NASACO ya miaka ile. Ukienda kwenye ujenzi, sasa ni majenzi ya serikali yanafanywa na TBA au na Suma JKT kama ilivyokuwa idara ya ujenzi miaka ile. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya ambavyo vinaashiria kwamba tunarudi kwenye mfumo wa uchumi dola miaka 35 baada ya kuondokana nao, kwa sababu ulishindikana kabisa, uliharibu uchumi kabisa. Nchi ilifilisika miaka ya Mwalimu Nyerere ya mwisho, ndio maana wakaachia nini? Wakaachana habari. Sasa Magufuli kwa matendo yake na kwa hiki ambacho tumekiona miaka 5 anataka kuturudisha huko. Kwa hiyo akishinda tena
Manake ni kwamba atakuwa na haki ya kusema ana mandate ya kufanya haya ambayo ameyafanya kinyume cha katiba kwa kiasi kikubwa. Sasa atasema nabadilisha katiba ili niendelee zaidi. Kwa hiyo uchaguzi huu ni muhimu sana. Tukimuondoa vile vile, endapo tutamuondoa vile vile, you can imagine hizo possibilities za mabadiliko makubwa ya mfumo mzima, ya mfumo mzima wa kikatiba na kisheria na kiutawala. Kwa sababu tumesema sisi kwamba nchi hii inaangamia kwa sababu ya mfumo wa katiba ambao uliwekwa mwaka 62. Huu ambao umemfanya rais wa nchi kuwa ni alfa na omega ya kila jambo la umma. Kwa kisema, kama jana alivyosema, anza kujenga barabara ya lami kwenda Nyehunge, sijui inaanza. Hakuna utaratibu mwingine. Rais amekuwa ndio nguzo ya mfumo mzima wa utawala. Sasa endapo tutashinda, na nimesema kuna uwezekano mkubwa wa kushinda, maana yake ni kwamba tutaanzisha mchakato wa kikatiba wa kubadili mfumo huu wote. Hii system ambayo rais ni mfalme, hawajibiki kwa mtu yeyote isipokuwa kwa Mungu tu, sisi tutaondokana nayo na mfumo mzima wa utawala. Kwa hiyo naposema uchaguzi mkuu huu ni muhimu kuliko zingine, nina maana hiyo. Sasa kampeni zimeanza. Tumemaliza karibu wiki mbili za kampeni. Tulianza tarehe 28. Tumemaliza sisi raundi ya kwanza juzi tarehe 7 Zanzibar. Kwa tumefanya safari ya siku 10 hivi ya kufanya mikutano ya uzinduzi wa kampeni kwa kanda 10 za Chadema. Raundi ya pili ya mkoa kwa mkoa, ya jimbo kwa jimbo, tunaita bumper to bumper, inaanza kesho. Kwa kesho tunaanza raundi yetu ya pili. Sasa hii raundi ya kwanza imetufundisha nini? Hizi siku 10 za mikutano ya kampeni ya kanda imetufundisha nini? Namba moja, imetufundisha kwamba kuna kiu kubwa sana ya mabadiliko ya kisiasa katika nchi yetu. Kuna kiu kubwa sana ya mabadiliko. Mikutano yetu yote 10 ambayo tumefanya katika hizi kanda 10 imealikwa, sio kwa kutumia magazeti, kwa sababu magazeti kwa ujumla mmekuwa hamtukavi sana. Haijaalikwa kwa kutumia redio, kwa sababu redio zinatuogopa vile vile. Haijaalikwa kutumia TV, kwa sababu TV zinatuogopa. Tumealikana kwa kutumia simu, WhatsApp. Tunakuja kesho Dodoma au Shinyanga au Arusha, tumealikana wenyewe kwa kutumia simu. Na mikutano hiyo mliohudhuria ni mashahidi, mikutano hiyo imekuwa mikubwa sana. Kila mtu anayekuja kwenye mikutano ambayo tumefanya anakuja kwa hiari yake, anakuja kwa uwezo wake. Hatujapakia mtu kwenye tela la trekta, hatujapakia mtu kwenye lori, hatujapakia mtu kwenye basi, hatujafanya yale ambayo kampeni ya Magufuli inayafanya. Wanaalika, wanapakia watu kutoka kila mahali kwa maelfu, kwa sababu wasipofanya hivyo
watu hawaendi. Wanawapa watu wanaowapeleka shilingi 5,500 ili wahudhurie hiyo mikutano. Na ushahidi mmemsikia Mama Maria Nyerere aliposema juu, nimeletwa tu kama tulivyoletwa wengine kuongeza vichwa. Hii mikutano ya kwetu sio mikutano ya watu wanaokuja kuongeza vichwa, ni mikutano ya watu ambao hawaji kuangalia wasanii, ni mikutano ya watu wanaokuja kusikiliza message, kusikiliza ujumbe. Kwa hiyo mikutano yetu imekuwa mikubwa sana. Na hiyo inatuambia kwamba, na hawaji kuangalia huyu bwana aliyekoswakoswa, alienda kufani akarudi yukoje. Sio hiyo. Wanakuja kusikiliza hoja ya mikutano yetu. Imekuwa mikubwa sana. Kwa namna ambayo inakueleza wazi kwamba watu wanataka mabadiliko. Pili. Pamoja na kuenguliwa kihistoria kwa wagombea wetu, na hili nitalifafanua kidogo. Pamoja na kuenguliwa kihistoria kwa wagombea wetu, lakini wagombea waliobaki, wawe wa ubunge au wa udiwani, wana nafasi kubwa sana za kushinda. Sasa nataka nizungumze kidogo juu ya huku kuenguliwa kwa kihistoria. Hadi jana wagombea wetu wa ubunge 55 walikuwa wameenguliwa na walikuwa wamekata rufaa kwenye tume. Wagombea wetu 1,025 wa udiwani walikuwa wameenguliwa, na baadhi yao walikuwa wanasubiria rufaa za tume. Baada ya miaka 5 ya vita dhidi ya Chadema, vita ya kikatili kabisa, vita ambayo haijawahi kuonekana katika historia ya nchi hii, ya mauaji ya viongozi wetu na wanachama wetu, ya watu kufungwa bure, ya watu kuteswa kwenye mavituo ya polisi, ya watu kupigwa marisasi, baada ya miaka 5 ya kuzuiliwa kufanya siasa, ya kila aina ya kizingiti kuwekwa mbele yetu, ilitazamiwa tuwe tumekufa. Na kuna baadhi walikuwa wanasema Chadema kuisha. Uchaguzi huu, engua hii, inathibitisha the exact opposite. Chadema ina nguvu zaidi leo kuliko ilivyokuwa mwaka 2015. Tumeweka mwaka huu wagombea, tuliweka wagombea wa ubunge 244 kati ya 264. Hatukuweka wagombea 20 tu Zanzibar, lakini majimbo yote ya bara tuliweka wagombea, na baadhi ya majimbo 30 ya Zanzibar. Kati ya kata 3,955 tuliweka wagombea udiwani 3,754. Hatukuweka kwenye kata 201 tu. Haijawahi kutokea katika historia yetu yote kuwa na nguvu kubwa namna hii kwenye uchaguzi kama ambavyo tulikuwa nayo mwaka huu. Haijawahi kutokea. Which tells you, ambayo inakuambia kwamba tuna nguvu kuliko ilivyokuwa miaka 5 iliyopita. Tuna nguvu kuliko tunaungwa mkono na watu wengi kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Ndio maana nasema kuna uwezekano mkubwa mwaka huu tukaishinda sisi. Pamoja na yote haya, pamoja na kila aina ya ugumu ambao tumewekewa, sasa hizi siku 10 hizi zimetuthibitisha kwenye hilo. Wagombea wetu kila mahali ambako tumepita katika hizi siku 10 wamejiandaa vizuri sana. Na mmeona tangu jana juzi
baadhi ya wagombea wetu wamefanya mikutano ya ufunguzi wa kampeni zao majimboni, ni mikutano mikubwa ajabu. Kwa hiyo tuko vizuri sana, pamoja na matatizo yetu yote ya kifedha na ya aina na ya kuenguliwa kwa wagombea wetu. Sasa hii tunapoanza raundi ya pili, matazamio yetu ni kwamba hii ambayo tumeiona katika siku kumi hizi itajidhihirisha zaidi katika mikoani, tutakapoenda mikoani na katika majimbo na mahali popote ambapo tutapita. Niseme neno moja la mwisho alafu niruhusu maswali. Nataka muulize maswali yote mlionayo. Na kama sijui nitakutana na nyie tena lini, kwa hiyo nataka tutumie mkutano huu, muulize mnavyotaka na mimi nitajibu kwa kadri ya uwezo wangu. Sasa niseme neno moja la mwisho. Hatujidanganyi. Hakuna ambaye anajidanganya kwamba kazi iliyoko mbele yetu ni kazi kubwa kweli kweli. Mimi binafsi nimeshiriki hizi chaguzi za Tanzania ya vyama vingi tangu mwaka 95 tulipoanza uchaguzi wa kwanza kabisa. Niligombea ubunge nimetoka tu chuo. Ninafahamu jinsi uchaguzi wa Tanzania ulivyo mgumu kwa chama chochote cha upinzani. Ninafahamu. Nilishiriki 95 na nimeshinda mara mbili. Ninafahamu ilivyo kazi ngumu kushinda uchaguzi dhidi ya CCM katika nchi hii. Kwa hiyo hatujidanganyi kwamba mara hii itakuwa rahisi. Haijawa rahisi miaka ya nyuma, mwaka huu itakuwa ngumu zaidi. Na nitaeleza kwa nini. Mfumo wetu wote wa uchaguzi sio huru. Haujawahi kuwa huru. Ni mfumo ambao umejengwa kwa namna ambayo unakipendelea wazi wazi chama kilichoko madarakani. Tume ndio hiyo ya wateule wa mgombea wa CCM, wateule wa rais na mtendaji wake. Maafisa wake wote ni watumishi wa umma ambao kwa katiba yetu wanaweza wakaondolewa saa yoyote kwenye utumishi wao na rais. Wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, i.e. wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa, ni wateule wa rais wa mgombea wa CCM. Nao wanaweza kuondolewa wakati wowote ule na rais aliyewateua. Walioko chini yao, wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa vituo, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, nao ni watumishi wa serikali ambao wanaweza wakaondolewa muda wowote ule kwa sababu yoyote ile na mamlaka yao ya uteuzi ultimately na rais. Kwa tuna mfumo wa uchaguzi ambao haujawahi kuwa huru, na huu wa mwaka huu hauko huru zaidi kuliko 2015 kwa sababu ya direct pressure, ya shinikizo la moja kwa moja la rais wa CCM, la rais wa nchi. Nafahamu rais mwenyewe alishasema kwa wasimamizi wa uchaguzi wa kurugenzi
siwezi nikawapa cheo, nikakupa kazi, mshahara mzuri na gari nzuri, halafu mtangaze mshindi mpinzani. Na hii nguengua yote hii mnayoiona ni kwa sababu hiyo. Ni kwa sababu hao watu wanaona wasipofanya anavyotaka aliyewateua watakuwa na hali mbaya. Kwa hiyo hatujidanganyi kwamba kazi ni ngumu. Ni ngumu kweli kweli. Ni ngumu sana. Na hatupambani na hao wa mfumo wa uchaguzi tu. Maaskari hawako upande wetu. Usalama wa taifa hawako upande wetu. Mfumo mzima wa kiserikali hauko upande wetu. Hauko. Kwa hiyo kazi ya kushinda uchaguzi huu ni kubwa kweli kweli. Ni ngumu kweli kweli. Na hiyo tunalitambua. Hata hivyo, tunaamini Watanzania wako tayari kufanya mabadiliko makubwa, kuondoa serikali hii na chama hiki madarakani. Ukiwasikia mambo wanayoyazungumza, ukiwasikia wanacho vitu reaction zao kwenye mikutano, inakuambia kwamba tuko tayari kwa mabadiliko makubwa sana. Na katika vipindi kama hivi, mambo makubwa sana yanaweza yakatokea. Kuna kitu ambacho tunakisema waziwazi kabisa, mara hii hatutakubali tukishinda tusitangazwe. Hatutakubali kuibiwa kura. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni tena, nimefurahi kukutana na nyie.